Kumbe ile falsafa aliyoitumia aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli ya kupambana na corona, kumbe ni falsafa kubwa sana ya kidaktari ambayo tunakuta sisi katika nukuu za madaktari wetu katika Uislamu. Madaktari wa Kiislamu, kuna mwanachuoni mmoja mkubwa sana kwa upande wa tiba. Ni mwanachuoni wa fani mbalimbali, lakini amebobea sana kadhalika katika mambo ya tiba, mpaka anasema kwamba yeye ni zaidi ya Ibn Sina. Aliulizwa kuhusiana na maradhi ya mlipuko, akasema hofu ni nusu ya ugonjwa. Yaani mtu anaweza kuwa hana ugonjwa kabisa, ile hofu basi anaugua nusu ya ugonjwa, na matumaini ni nusu ya dawa, na kumtegemea Mwenyezi Mungu Jalla waala ni mwanzo wa kuelekea katika, ni hatua ya kwanza ya kuelekea katika kupona. Hayati Magufuli katika wakati wake, katika wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana, alikataa kufunga milango na kusimamisha kazi watu waingie katika lockdown. Akawapa akawashajiisha watu, akawaondosha uoga, akawapa matumaini, akawahimiza kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hofu ni kitu cha hatari sana ambacho kinaweza kuidhuru afya ya binadamu, na huenda ndio maana katika Qur'ani vita haikuitwa kwa jina lake la vita, imeitwa kwa jina la khauf, wa amanahum min khauf wa in khiftum farijalan au rukbana. Kwa nini ikatajwa hofu badala ya kutajwa jina la vita kama vita? Kwa sababu athari ya hofu inayotokana na vita ni mbaya zaidi kuliko ile vita yenyewe, na kuliko yale matendo na madhara ya kivita yanayotokana na silaha na mapigano. Hofu ina athari zaidi. Kwa hivyo tunashauriwa kuondoa hofu zisizokuwa na sababu na kuwa na matumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni moja katika mambo yanayoweza kuimarisha afya zetu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.